Majina naitwa Peter Mwangi Kariofu. Nilikuwa wazimu kwa 7 years. Niligonjekea Meru, kuonjekea Meru nikatoka Meru mguu mpaka Nanyuki. Mamangu akanikujia huko. Sasa wakati alinikujia akanileta nyumbani, nimekuwa nikimsumbua. Kazi mingi nilikuwa natoka naenda nje kuokota mauchafu kwa barabara, manyoka, mapanya, mavitu mbaya zimekufa kama viura. Nikirudi nyumbani nambebea kinyesi yangu, namwambia nimemletea zawadi. Alikuwa akinifungilia mahali ananichapa kwanza, na siwezi wacha huyo maneno. Sasa wakati nilisikia kuna mkutano unaletwa Kisumu, ndio nikamwambia sasa atanilipia niende huko niombewe. Wakati nilienda kwa nabii wa Mungu, akaniombea na kuniombea nikabadilika. Sasa nimerudi nyumbani niko sawa. Na kuna mahali pananisumbua.